بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندو جوزانجو وإسلام وكتيك أفريكا مشاريك نكاتي طبيتو يليو نيكوتوكا وزارة يا وقف يا مصري نميميني بروفيسر أيمن الأعصر شوكي كوتشا الأزهر سيومو يا لغة زكي أفريكا وطبهي نيكو عنواني من دروس الهجرة النبوية المشرفة التخطيط واعتماد الكفاءات كتيكا ما فنديشو يعني تكان أنا سفاري تكوفو يا كهامك وامتومي صلى الله عليه وسلم ني ميبانجو ناكو تجميع أويزو نهيني كو منسابة وموانزو ومواكا وهجرة الفموجة ميني أربعين تاتو يامتومي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. شكرا زوتا أنا سهيكم ونزمونجو مولا مليزي وبيقوم ببيوتا mwenye kusema katika kitabu chake kitukufu bismillahir rahmanir rahim illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thani ithnain iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allah hiya al-'ulya wallahu 'azizun hakim. Ikiwa nyinyi hamtamnusuru mtume, basi Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru walipomtoa waliokufuru, naye ni wapili katika wawili walipokuwa katika pango. Naye akamwambia sahibu yake, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu wake na akamuunga mkono kwa majeshi msiyoyaona na akalifanya neno la waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu kuwa ndilo juu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu mwenye hekima. Ninashuhudia kuwa hakuna mola wa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake asiye na mshirika, na ninashuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ewe Mwenyezi Mungu, mteremshie sala salamu na baraka kwake na kwa watu wake na msahaba zake na wale wote waliowafuata kwa mema na kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma ba'd, hakika safari tukufu ya kuhama mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina ni yeni kujaa masomo, mafundisho na mazingatio. Kwani safari hii na safari hiyo ni nukta kubwa ya mabadiliko katika historia ya Uislamu. Miongoni mwa mafundisho muhimu ambayo yanapaswa kujifunza nayo ni mipango imara na mpangilio wa kina wa safari hii tukufu. Kwani mipango ni hatua ya vitendo ili kuvuka matatizo mbalimbali, lakini ni muhimu katika mafanikio. Hilo linaonekana wazi pale mtume sallallahu alaihi wasallam walipoandaa vipando viwili kwa ajili ya safari tukufu, na akamtiua Abu Bakr radhiallahu anhu wakufuatana naye kwenye safari hii. Kama vile mtume sallallahu alaihi wasallam alitiua muda wa usiku kwa kuwa ni wakati sahihi wa kutoka mji wa Makka, kama vile mwenye kuzingatia matukio ya kuhama kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ni namna gani mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa majukumu kwa ukina zaidi pale alipomtaka Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kulala kwenye kitanda chake mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amejifunika shuka ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bi kurejesha amana za watu kwa wenyewe na washirikina washindwe kumfutilia mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kutoka kwake. Ndugu zangu wa Islamu, ni wazi pia umuhimu aliyotua mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuweka mipango madhubuti na kuchukua sababu za safari tukufu pale mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa rafiki yake Abu Bakr radhiallahu anhu ndani ya wakati ambao hakuwa na mazoea mtume kwenda ndani ya wakati huu ili watoke wakiwa kwenye na wakiwa wenye kuhama baada ya kumpa jukumu
Abdullah ibn Abi Bakr radhiallahu anhu kufuatilia na kuwachunguza makuraishi ili kufahamu yale wanayoyapanga miongoni mwa vitimbi kwenye msafara huu wa kuhama. Nyakati za mchana alikuwa anasikiliza mipango ya makuraishi, na nyakati za usiku alikuwa anakwenda kulala alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake katika pango. Kisha asubuhi anarudi Makka kwa mara nyingine. Kama vile Abu Bakr radhiallahu anhu alimwandaa mtumishi wake Amir ibn Fuhaira radhiallahu anhu ili kuwapelekea chakula kupitia kazi ya uchungaji wa wanyama wake karibu kabisa na pango, lakini pia wanyama wale kufuta athari za nyayo za Abdullah ibn Abi Bakr kwa kutumia kwatu zao. Pembezoni mwa hili, Bibi Asma bint Abi Bakr radhiallahu anha alikuwa amepasua njia yake ya kuelekea kwenye pango ili kupeleka chakula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na rafiki yake radhiallahu anhu. Ninaposema kauli yangu hii, na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Ndugu zangu Waislamu, katika hotuba yetu ya pili tunazungumza juu ya umuhimu wa safari tukufu na mafunzo yake kwa Waislamu wote. Shukrani zote ni Mwenyezi Mungu Mola Mlezi wa viumbe vyote, sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wake na masahaba wake wote. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mafunzo muhimu kwenye safari hii tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na kutegemea uwezo ili kutekeleza majukumu ambayo yanakubaliana na uwezo wao, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake Abu Bakr radhiallahu anhu walimpa kazi mtume ya kuelekeza njia ya kwenda Madina kwa kutumia njia zisizoeleka. Naye alikuwa ni Abdullah ibn Urayqit. Hakuwa Muislamu, lakini hata hivyo aliangukia kuteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuaminika kwake kuwa na uwezo na kuhakikisha nguvu zake hata kuwe na tofauti ya mitazamo au imani. Kutoka kwa mama wa waumini Aisha radhiallahu anhu amesema, an Aisha radhiallahu anha umul mu'minina qalat wastajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr rajulan hadiyan faaminahu fadafa ilayhi rahilatayhima wawaadahu ghar thawr ba'da thalath layal براحلتيهما صبح ثلاث وانطلق معهما عامر ابن فهيرة والدليل فأخذ بهم طريق السواحل. ماما وأمين عائشة رضي الله عنها ومسيما امتومي صلى الله عليه وسلم نا أبو بكر ولمبا كازم تو منغوزاجي وكم أميني وكم تاكا عنداي في باندوك فيويلي na kuwafuata katika pango baada ya siku tatu akiwa na vipando hivyo asubuhi na siku ya tatu. Wakatoka wakiwa na amiri na Amir ibn Fuhaira na munguzaji, na wakachukua njia ya pande za fukwe. Ndugu zangu Waislamu, hakika yote haya yanatufundisha umuhimu wa kuchukua sababu kwa kuweka mipango mizuri na kutegemea uwezo kwenye mambo yote, na hasa katika mambo mazito. Na hilo halipingani na ukweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angependa kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kumpepa kwa kutumia mnyama buraku kutoka Maka kwenda Madina, lakini pamoja na uelewa wake kamili kwa Mola wake na imani yake kubwa ya ushindi wake, anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua sababu na kufanya maandalizi kwa kila jambo
kisha matokeo yake tunamwachia Mwenyezi Mungu mtukufu akadarie vile atakavyo, na linaloonekana hilo wazi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua sababu zote za mafanikio na ushindi. Kisha akasema kumwambia rafiki yake Abu Bakr radhiallahu anhu pale walipokuwa wanafukuzwa na washirikina, usihuzunike kwani Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, la tahzan inna Allaha maana. Mwenyezi Mungu mtukufu akamlipa mtume wake, Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu wake na akamuunga mkono kwa majeshi msio yaona, na akalifanya neno la waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu kuwa ndilo juu. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, mwenye hikima. Ewe Mwenyezi Mungu, tuwezeshe ufuasi mzuri kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na tunakuomba utuoneshe yanayotufaa duniani na akhera, na utuwafikishe na yale yanayozifaa nchi zetu, na ulinzi nchi yetu, wananchi wake na jeshi lake la ulinzi na la usalama. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.